kulipa malipo ya serikali, unataka kuhamisha kwenda benki, unataka kulipa kwa simu, unataka kununua isa na nini, yani kila kitu kinaonekana pale tunapofungua. Alafu unachagua huduma unayotaka. Na pale juu inaonekana akaunti yako kuu kama una akaunti zaidi ya moja, kwa sababu mimi nina akaunti mbili za NMB. Lakini pale imeweka ile akaunti yangu mama ambayo ndo niliingiza mimi. Alafu kama kwa mfano unataka kwenda kutuma fedha kwenye simu, kilicho refresh zaidi sasa, unaenda kwa unasema kutuma fedha kwa njia ya simu. Siku ya kwanza wakati natumia hiyo app, nikaa nasema nika nimeuliza kabisa naenda kumtumia. Huu ni mtandao gani? Ikawa imeniambia. Nikijua kama nikiingia kwenye NMB mkononi, nitaulizwa ni mtandao gani. Nikaingia pale. Nikashangaa imeweka account number yangu, imeweka details pale, kaniambia ingiza namba ya simu. Nikaingiza. Haikunidai nichague mtandao. Saizi haudaiwi kuchagua mtandao. Wewe unaweka, yenyewe itajua.